ongela sana mka wangu hakika mungu ni mkubwa ashukuliwe jamani hata siamini unajua mwenzako nilikuwa siaminiamini iyo nilikuwa naesikama naota kumbe hata sioti bana ni live. hakika jamani nimefurahi mno yani kusema kweli fulani ilionayo yana hata sielewi nielezeeje kwanza nashukuru nimekukuta ukiwa hivi unajua nilikuwa nimekuja kukukumbusha inabidi mwanangu ushikilie hiyo imani ulionayo unajua nyinye sijmna sarigisara tano wenzako ni jumapili tundotu unaendaga kanisani lakini nyinye waga mnasali sali sara tano mwanangu naomba nomba udo mnaizo sara hizo sala naumombe na sana mwenyezimungu hata mimi pia nitamwomba sana mwenyezi mungu lakini inabidi mwanangu wee o na kubwa sana maana kwa sasa umebeba jukumu kubwa na maibilisi ni mengi na yenyewe anaona kinachoendelea hapa yanaona ya kabisa na yanajua kila kitu kwa hiyo mwanangu do mna ibada sawa eh ni kweli kabisa mama unachosema insha allah nitafanya hivyo hata mi mama hilo nimeliona unajua kweli sisi ni binadamu hatujakamilika kuna wakati najisahau sana lakini mama nitafanya hivyo namwomba sana mwenyezi mungu amijalie mpaka pale nitakapojifungua salama insha allah mama usijali nitafanya hivyo mama lakini mama mwenzako naumwa aen hapa nasikia koli na nyuma sana nasikia maumivu basi kama ni hivyo sawa na mi nilikuwa nimekuja kukukumbusha tu hicho lakini leo mimi nahitaji kutoka We pumzika sawa mame pumzika nakuja sasa hivi nataka nitoke kidogo nikatembeetembee Sawa mwanangu mama cha usiku mbona harudi ulisema ameenda kuwaga kwao lakini kwa nini harudi mama unajua mimi nimemkumbuka sana stoshe mama hapa hatuna mtu wakutusaidia minakuona kama unachoka sana mamangu. au labda e asemaj wesi ulisema atarudi lakini mbona sasa siku zinaenda hata simuoni akirudi au hatakua amekatazwa kwao kurudi kumbe nawe umemkumbuka unajua mimi nilikuficha tu mimi kwa kweli nilivoanza kuona haeleweki Nikamwa ni nimwambie arudi tu kwao paka pale takapopiga simu arudi tena huko mjini maana niliona harakati zake sasa hata sizielewi yani nilimwambia atoke aende kwanza kwao tukipiga simu aje atakuja hivo ndo nilivomwambia lo lazima tu nikwambie ukweli laiti kama ningekuwa nimemwambia kaaje tu arudi angekuwa amesha fika hapa ananakaaona anbipuuakini kwakua umesema we mama mama kijacho nitafanya hivo yanusijali nikipiga hata simu sasa hivi kanweze kakaangania sasa hivi tu kaafikaijaikabsaauja si hata, hata mi kwakweli sahivi nachoka sana nachoka nahuuzee sasa ee. inatakiwa kweli cha usiku waje basi sawa mama nimekuelewa mpigie basi simu ikiwezekana leo hii, hii tu aweze kuja basi hata ikishindikana kesho asubuhi mama kuonea huruma sana kwa sasa mim kwokweli nakuwa najisikia vibaya sana hata nikiinama mama nakuomba Mwete cha usiku limwambia hivyo na ndio maana simuni jamani hakika nimemkumbuka sana japo nauwa na vituko lakini nimemkumbuka mume wangu katunzi naomba unisikilize kusema ukweli mi nashindwa kabisa kukuelewa ni kwa nini unakuwa unamtetea sana doto tena mbele ya yani unanizalilisha mbele yake hakika nakuwa naumia sana kwa hiyo ulishindwa hata kuja kuniambilia pembeni hivyo unajenga picha gani unahisi mm? uonekane wewe unampenda sana doto eh? na nilikwambia nini kabla hajafika ni kuvunja ahadi katunzi tusije tukaonana wabaya nisije siku moja nikamfurusha hapa ukaanza knnami na roho mbaya ukitaka uyafahamu mabaya yangu weni koroge ni koroge baba koroga tu utayanyi nasema nimesha na vitendo vyako yani kuto nzima ni kumtetea tu yani utafikiri mwenye mimba wa kwanza ni yeye jamani kaa inachosha bana ah, unajua mke wangu yule doto ni mja mzito na kama vile tulivyoshauliwa hospitali hatutakiwi kumtenga sana kwa hiyo mimi huwa nafanya vile kama kumtia moyo tu si unajua sipendi mambo ya kuwa mala anapata pressure mala nini tukawa tunagalamikia hospitali mara kwa mara kwa hiyo mimi huwa nafanya vile kama vile kumwonyesha upendo tu asijisikie vibaya lakini mimi nakupenda wewe mke wangu wasiwasi wako nini kipenzi hmm? yaani pale mimi huwa nafanya tu kama kumtia moyo wala usiwe na shaka lolote mimi siwezi kufanya naye chochote nilishakwambia mke wangu pale mimi natarajia kupata mtoto tu sina mapenzi yoyote pale unaona kwa hiyo nikuweke wazi tu kuwa mimi nakupenda wewe na nakujali sana wewe mke wangu ondoa shaka kabisa na naomba unisamehe kama huwa na kukela au na kukwaza ila ukweli ndo huo mke wangu hata mimi mume wangu sio kwamba nakulaumu nilitaka kukukumbusha tu maana naona sasa unajisahau hauwezi ukaanza kuniambia maneno ya namna hiyo mbele ya rafiki yangu kwanza ujuu ulinikosea sana natamani hata leo aweze kujifungua ili aweze kuondoka mimi uwezo wa kumlea mtoto ninao kwa hiyo sana wasiwasi kabisa namchukia sana lakini sina namna kwa sababu nakupenda wewe na pia alafu kitu kingine mke wangu A, nilikuwa naomba uniruhusu nikaweze kuzungumza na doto A, nataka nikamwambie kila kitu na nimpe masharti ya hapa ili akishindwa aondoke nataka nikazungumze naye kwa kina kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako mke wangu unajua kusema ukweli hapa huyu doto bila kukaa naye na kumweleza kuna vitu havitaendea sawa kwa hiyo mimi nilikuwa na kuomba uniruhusu hivi niende nikakae naye nijaribu kuna baadhi ya vitu niviweke sawa na unajua mke wangu hata hivyo wewe pia uliniruhusu waje hapa kwa maana hata wewe ungekataa sasa hivi tungekuwa tumemwacha zake huko anateseka kwa hiyo naomba tu uniruhusu nikazungumze naye sawa nakusikiliza wewe mke wangu basi sawa kipenzi changu mimi siwezi kukatalia nyie zungumzeni tu naumba umwambie kabisa ukweli kama ataendelea kuwa hivi kwa kweli mesiweze kuvumilia na akiwa aki mpole akafanya inavyotaka mimi au tunavyotaka sisi basi atafurahia maisha ninamwahidi atafurahia maisha nendo kazungumze naye eh? Ah, basi mke wangu acha niende nikamwangalie na nitamfikishia kila kitu ambacho tumekizungumza na nitamwambia baadhi ya masharti ambayo inatakiwa ayafate katika nyumba hii sawa kwa hiyo usiwe na wasiwasi mke wangu wacha mi niende ah, doto nakupenda sana mama kijacho kusema ukweli nakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu yani hapa hata najiuliza ni kwa nini tu nipo na huyu kidudu mtu kusema ukweli mke wangu ana gubu sana yaani hata sielewi lakini wewe ndiye na kupenda maana tukizungumzia heshima wewe ndiye mwanamke ambaye utanipa heshima kwa sababu heshima kubwa duniani siku hizi ni kuwa na mtoto na unajua watoto ndo kila kitu kwenye maisha leo au kesho mimi nikipata shida yoyote nikiwa na watoto watanisaidia au hata kama ni mambo ya mali zangu watoto ndio walithi wa mali zangu kwa hiyo wewe umejua ume kuniheshimisha na nikiangalia mke wangu ameshindwa kunipatia mtoto kwa hiyo heshima kubwa ya dhati nakupa weye kipenzi changu na ni kwa vile tu tuko hapa lakini kusema ukweli sipendi upitie magumu kama haya unaoyapitia naomba uvumilie kipenzi changu haya yatapita tu matatizo haya ni kwa muda lakini amini kwamba wewe ndiye nayekupenda na na kujali kwa hiyo ah, najutia hata kwa nini niliwahi kuoa nilijikuta tu nipo kwenye ndoa lakini ukweli ni kwamba nakupenda sana wewe hata mimi nilikuwa nimekukumbuka sana nashukuru hata umekuja yani hata siamini asante mungu jamani asante ah, basi twende twende tukapumzike twende tukapumzike kipenzi changu nyumba ya deriki ni nzuri sana nimepapenda nimepapenda sana hapa patakuja pepa kwangu muda si mrefu nina uwezo wa kujibadilisha kuwa huyo mke wake huo uwezo ninao kwa hiyo hata sina shida yeyote ile ninachokitaka mimi ndio nitakavyokuwa mimi sio kama doto mimi na doto ni vitu vile tofauti kabisa deriki leo ninakujwa kuitembelea nyumba yako nimekuja kujua mnaishije ishiji hapa kwa hiyo usijali nitakachotaka mimi nitakavyokuwa takavyokuwa